Wajina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe mola wakudumu, wahaki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi mola warahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi. Wa ba'd, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niko katika kijiji cha Mawesa. Nimekuja kuleta gari moja ya maji ambayo kwamba ni amana kutoka kwa ndugu yetu aliyoko Nairobi. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlipe kila laheri, Mwenyezi Mungu amtengeze biashara zake, Mwenyezi Mungu ampe swiha na afya, Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila jicho la hasidi yeye na familia yake. Kwa hakika ni jambo kubwa alilolifanya. Watu wana dhiki na watu wana shida. Na hususan ndugu yangu yoyote katika imani utakaoiona video kama hii, kumbuka kwamba kesho kutwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu ikiwa maji anayo lakini amefunga, kiu huwa kubwa kwa kule kwake amefunga. Kumbuka je, kwa mtu ambaye kwamba amefunga, jua ni kali na maji ya kunywa safi hana. Tulifikirieni sana hilo. Na kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kila mmoja ambaye kwamba atataka kusimama kushirikiana na sisi kwa ndugu zetu walioko mashambani kupata maji, mlango uko wazi. Allah wabariki sana, Allah watengeze mambo yenu, na ndugu yetu tutakwambia kwamba Allah kuwekee katika mizani hasanati zako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikono tumeinua, ndiwe mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi mola warahamu, ruzetu wenye kutoa.
nyoyo wape tabasamu wazidi kugundukiwa na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa.